makasi yote ya mapepo na mikutano ya wachawi siku ya leo nikiwa mbele zenu imepiwa marufuku kwa jina la Yesu. Kila michango iliyofanywa tu ya maisha ya mtu aliye hapa umefunguliwa kwa jina la Yesu. Weka mikono yako pamoja tena, pigia Yesu makofi kwa hasira. Yesu atawale. Nasema Yesu atawale. Siku ya leo nani anatawala kanisani? Nani atatawala nyumbani? Nani anatawala kwa barabara? Kama ni Yesu mwana wa Mungu, nisikie shangwe na vigeregere. Apokee sifa na utukufu. Haleluya. Watu wa Kisii pamoja na wa Kisii na wote mnaoishi hapa, ninawaletea tangazo rahamani. Yesu anatawala kuanzia sasa. Magonjwa yote ya vizukari tumeyapiga marufuku kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ya pressure kwa jina la Yesu. Kutozana, kutofanikiwa, tunapiga marufuku kwa jina la Yesu. Kama hamina yako ni ya nguvu, pokea miujiza kwa jina la Yesu. If your amen is the loudest, receive a quick manifestation of the power of God.